Now, Josphat Nanok has declared his support for the Building Bridges Initiative report. Speaking when he opened a new sub-county hospital at Kanamkemer ward in Lodwar, Nanok said resource sharing must seek to unleash the entire potential of Kenya's resources for the benefit of all Kenyans without leaving any section of this country behind. Tagawanya rasilimali ya nchi kulingana na wingi ya watu. Sio mchanga. Kama Turkana iko na mchanga mingi, hautapata pesa ya kuendeleza maendeleo kwa mchanga yako amali hakuna watu. Kwa sababu nchi ya Kenya, Republic of Kenya, is made up of the people of Kenya and the land of Kenya. Bill of Rights talks about the rights of every individual. Whether ni mtu moja anaichi Kibish, whether ni watu wawili wanaichi Kapedo, whether ni watu 20 wanaichi Lodwa. Kila mtu ana haki ukiwa Mkenya. Ya serikali yako kukufanyia maendeleo.